bubujika daima mwangu moyoni, Bwana bubujika na nilikuwa nazungumza na roho yako, nilikuwa nazungumza na roho yako mwanamke, nilikuwa nazungumza na roho yako kijana. Roho yako baada ya kusikia maneno haya, unaona roho yako baada ya kusikia maneno haya, sasa roho yako inalia ndani yako kwa siri. Roho yako inataka kumrudia Muumba wako ili uweze kupata kibali kwa Yesu Kristo, ni kutubu dhambi. Na kama uko tayari kutubu dhambi, hapo hapo ulipo umekaba, hapo hapo ulipo, hebu fuatana na mimi katika maneno ya sala ya toba. Bila kujali bia uliyekamata, bila kujali uko wapi, bila kujali umekwenda wapi, bila kujali kwamba umeshika basoro unataka kwenda kuua watu, rudi kwenye safari yako kwenda kuua watu. Bila kujali kwamba unakwenda kwa mganga wa kienyeji, rudi hiyo safari yako ulionayo kwenda kwa mganga wa kienyeji. Leo Yesu anakurudisha. Utarudi vipi? Ni kwa kutubu dhambi. Sasa nataka ufuatane na mimi kwenye sala ya toba. Pale ulipo, hebu inua mikono yako juu. Weka mikono yako juu, ni ishara ya unyenyekevu mbele za Mungu. Ni kumwonyesha Mungu kwamba Baba, sina uwezo wa kushinda dhambi, lakini nahitaji msaada kutoka kwako. Kwa sababu ya maandiko yanasema ukimkiri Yesu kwa kinywa chako, hebu kwa kinywa chako pale ulipo sema, Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, nimeyasikia maneno yako leo. Kupitia neno lako hili nimejitambua kwamba mimi ni mwenye dhambi. Hapa nilipo niko safarini naelekea jehanamu ya moto, kama ulivyosema katika maneno yako, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Bwana Yesu Kristo, nimekurudia wewe. Mimi ni kama mwana mpotevu, nilipotelea mbali. Leo narudi nyumbani kwa Baba. Baba, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizokutenda kwenye maisha yangu yote. Bwana Yesu, nikiwa najua, nikiwa sijui, siku ya leo sitaki maisha ya dhambi tena. Dhambi zimenichosha, dhambi zimenichosha, dhambi zimenichosha. Naomba unitakase moyo wangu kama ulivyosema katika neno lako, heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Safisha moyo wangu uliochafuka kwa kiburi, uliochafuka kwa hasira, uliochafuka kwa masengenyo, uliochafuka kwa uongo. Nimeuchafua moyo wangu, Bwana.